kufuatana na matamshi yake ya jana ya kwamba vyama tanzu vya Kenya Kwanza viingie katika UDA, na kwamba mheshimiwa Wetangula ajiuzulu kama party leader wa kama speaker wa National Assembly, ya kwamba hiyo sio matamshi ya mtu ambaye ni kiongozi. Someone kwa level ya Malala awe ana consult wenzake before aishi hiyo statement. Mheshimiwa Wetangula hatajiuzulu hata kidogo, and we are in Kenya Kwanza by right because of what we did to bring the Kenya Kwanza government in place. Shida ya saa hii ni ya kwamba yeye na hawa watu viongozi waanze kutackle mambo ya vita kule Marquet, West Pokot na Turkana, na pia wa focus kwa mambo ya njaa. Watu hawana pesa, mashule hazina maji. We need school feeding program kwa sababu chakula imekosa, na hiyo ndio focus ikue ya serikali, sio ya kuchokoza vyama ambazo hasina shida kwa muungano wa Kenya.